Asante, Mheshimiwa Owen, Rais Mheshimiwa Ruto, magavana wote mawaziri, all protocol observed, wakilifi, wapwani, naitwa Mama Mbeyu, niko hapa, Mheshimiwa Rais, unajua mimi ni wa upinzani, rasmi. Niko hapa kwa sababu nilialikwa na dadangu Aisha Jumwa, ili tuje tuone ni vipi watu wa Kilifi ajenda ya maendeleo. Sikuja hapa yale ya upinzani wajua na yafanya ndani ya bunge, ndani ya Kilifi. Lakini kwa sababu kuna ndugu zetu wameishi, tukua tunanongwezana pale na senator. Umri ule umewapa birth certificate yenyewe. Wamefikisha over 60, over 70. Ni furaha kubwa katika jamii hii ya Wapemba. Sisi wa Kilifi tukikaa ukisikia Mpemba, wajua ni boti imefika kule chini feri watuletea samaki. Kumbe wameishi muda wote bila ID. Nashukuru wale wamepata paka passport. Hili nitakupongeza Mheshimiwa Rais. Wale wamepata title deeds. Wamepata hati miliki kuwafanya Wakenya halisi wamiliki ardhi ndani ya Kilifi, tunakupongeza. Mheshimiwa Rais, niko hapa nikirepresent wale wengine. Mimi ni Mama County. Mama Lao hapa Kilifi, Mama G hapa Kilifi. Ili tuone vipi tutafanya kazi pamoja ya maendeleo ya watu wa Kilifi. Mambo ya opposition, Mheshimiwa Ichungwa yuko hapa ananijua. Tukua ndani ya bunge tuko kazi, lazima tukosoe serikali pale tunaona sisi wa Kilifi wa Kenya hatunufaiki. Mheshimiwa Rais, nitakutajia moja. Nilikuwa mpinzani mkubwa kwa finance bill. Hiyo kila mtu anajua. Boda boda wako hapa wote, wale wote ni kwa sababu ya bei ya mafuta ilipandishwa 100%. Hilo si la uongo na linaumiza vijana wetu wote hapa Kilifi. Kwa hivyo niko hapa tuambiane ukweli, tuambie watu wetu yale yanayotumiza. Mambo ya chakula ni kweli. Kila mtu, si Mbeyu anaumia, si mwananchi wa kawaida. Ili tupate mwelekeo rasmi, tukae pamoja, na nimekuja hapa kwa sababu mimi ni kiongozi wa Kilifi, ni kiongozi wa jimbo, si wa pale chini. Ili tuone vipi Mheshimiwa Rais, siwezi kuwa kwa jukwaa lako kila wakati. Mimi ni wapinzani. Leo niko hapa kwa sababu jukwaa lako ni la maendeleo wala si la siasa. Niko na kina mama wa mama wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, najua ajenda yako na kina mama. Wako na memorandum yao. Wanataka kupresent kwako la mwisho. Waje wakupe memorandum kwa sababu umekuja kimaendeleo, waone ni vipi watapresent kwako. Hiyo itakuwa yangu la mwisho. Mheshimiwa Owen, maendeleo ya wanawake wako na memorandum yao ya kuwasilisha kwa rais, na waliniomba kwa heshima na nikamweleza Mheshimiwa Owen na akakubali. Maendeleo ya wanawake wapishwe pale wako waweze kuwasilisha memorandum hii kwa rais, ili wanachokitaka nisiwazuie mimi nikiwa upinzani. Hawa ni wa Kenya, peni nafasi. Hii ni Mama Lao, hii ni Mama Jiba, na rais pia anajua hilo. Maendeleo ya wanawake waruhusiwe hapo waweze kupresent memorandum yao kwa rais. Wamesema nisiwazuie kuona rais wao, waje wapeane hii. Wana mahitaji, ni viongozi wa mama wa Kilifi, ni wazee, lakini wazee wa Mama Mbeyu, waweze kuona ni vipi wataweza kubenefit na serikali. Wapishe tafadhali, wapishe wasalimie rais. Hao ni viongozi wa mama. Mheshimiwa Owen amekubali wapishe wakuje kwa rais. Shida iko wapi? Wamama maendeleo, Kilifi moms, hao ni wamama ambao rais anawajua. Rais yeye ni mtu wa Kilifi. Wamama hao wana mahitaji, waje wote hapa. Yes, waziri Aisha Juma, hebu fanya mambo. Hawa ni wa Kenya, these are Kilifi women leaders. Allow them to see the president. State house ndio hii hapa. State house wafanya nini? Rais yuko hapa, kwa nini ni wabebe wapeleke state house? Wakuje hapa, wa present. Yes, maendeleo ya wanawake chair, mama witness. Nenda kwa rais, tuende na wewe kwa rais. Aya, sawa, asante.
Aya, asante sana Mama Mbeyu. Basi mheshimiwa